Mume wangu, hivi haya maisha mpaka lini? Unajua mimi nimechoka sana. Basi kama vipi, niruhusu mume wangu mimi niende mjini, hata nikatafute maisha. Simuona rafiki yangu Tina. Ameenda mjini, karudi hapa kijijini, kambebea mamake mazawadi ya kutosha. Yaani ana maisha mazuri kwa ufupi. Sasa mimi na haya maisha mpaka lini mume wangu? Basi kama kwangu unaona itashindikana, nenda wewe mjini mume wangu katafute maisha. Sikiza Remi, nikwambie mke wangu, hakuna kitu rahisi. Usihisi kwamba Tina ametoka tu hapa akaenda da akapata hela. Da pia ni pagumu vivi. Ni lazima unapotoka hapa kwenda mjini uwe na formula kwamba utashukia wapi au unaenda kufanya nini, kwa sababu da sio rahisi kama unavyojua wewe. Hebu fikiria, Tina alivyoondoka ndo alivyorudi sasa hivi. Yaani kule da unaweza ukapata hela, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavitoa. Kwenye mwili wako hapo unaweza kuna watu wanavihitaji, lakini wao kushamba hatuvihitaji. Ila watu wa da wana shida navyo na wanavitaka kwa udi na uvumba. Kwa hiyo mke wangu, unaweza ukajipendekeza hapo ukaenda da kule wakakufanya vitu vibaya. Hivi ukimwangalia Tina alivyoondoka ndo sasa hivi alivyorudi. Wewe, maisha gani hayo mazuri? Miezi miwili maji. Miezi miwili mtu ashanunua iPhone. Tena macho haya. Una uhakika gani kwamba yeye macho yake yote ni mazima? Lazima ujiulize. Na umemwona bisi sasa hivi anatembea kama anachechemea. Umemwona? Sasa wewe kurupuka, penda maisha ya starehe kitonga. Acha kuvumilia wali dagaa kwenye amani. Ukale wali nyama. Vitani huko Dar es Salaam. Na ushabiki wako wa Yanga. Hele wewe, mimi ngoja mimi niwae kibarua. Mimi wangu mimi nimekwambia. Mambo ya mjini ni daga. Ile sawa. Mambo ya mjini sawa kote. Kote la nini mvua yenyewe imekata. Mama mchoka ama mjamzito? Sina hata mimba hapa. Ah, shoga yangu mchoka. Kwanza pole. Yaani nimechoka huko nimepata hapo shoga yangu. Hebu anaichocheni na haya, sije nikwambie. Yaani mimi mpaka natoka mbili na kuja huku kijijini. Bosi wangu kaniamini vya kutosha. Sasa nimekuja kutafuta wasichana wanne watano hivi walio tayari na kazi. Nikiona nisikusahau shoga yangu. Kwa kama uko tayari tuamshe. Kwenda mjini? Sio kwamba sitaki shoga yangu, lakini hapa nawaza mume wangu nitamwacha na nani? Afu isitoshe mume wangu nimetoka naye katika maisha ya chini zaidi mpaka tulipofikia. Siwezi nikamwacha peke yake. Na nampenda sana. Wewe una mume una kibogoyo? Eti umetoka naye maisha ya chini. Kwa nini unasema upo kwenye maisha ya juu wewe? Nyumba yenyewe hii ya udongo, muda wote upepo kija na bunguruka. Kwa mume gani? Mume mwenyewe mwembamba hata upepo kija unampitia. Hebu fungua akili yako wewe. Chone mjini ukatafute pesa. Kwani shoga yangu, wewe mjini unafanya ishu gani? Hapo hapo nilikuwa napataka. Unaona nini maji mimi? Unapenda? Sikia nikwambie. Uko mjini yani. Na miliki ofisi ya yani ya magari. Yote unayojua, malenji, maprado, nini, yote na miliki. Si unaelewa? Haya, dhahabu, almasi, kushika kwa kitu cha kawaida sana. Masi hizi ninazoziona kwenye simu ya mama Amina. Hata kuziona tu hivi. Tukina mjini unazishika mkononi. Kwa kama uko tayari tuamshe. Chagua mawili. Unabaki hapa kwa mume wako kibogoo asieleka mbele wala nyuma ama tuamsha mjini. Sikia. Mimi naenda mjini, nenda kunielewa mambo za hapo. Tunajua tena. Si ulikuja na zawadi nyingine tena unafanya. Wewe. Kwanza nimefika hapo nilivyomwona na mamangu, kwani kuna hizo zawadi hata zimtoshi. Sasa sikia. Hichi kitu changanua. Fikiria. Alafu nitajibu. Sawa. Au na simu hata una naoka kwenye nani? Yaani mimi sina kitu. Basi usije nitakuja. Fikiria mara mbili mbili ile maokoto haya. Niweka hiyo kwa madela sasa. Dai.
Nikwambia na uni, shida yako moja na wewe. Nishakwambia Jumapili tusifanye chochote kwa sababu Jumatatu ni siku ya mahangaiko. Haangalia. Wote tumelala. Nishakosa. Fika pale nafasi zimewaiwa. Yaani kuna wajinga sijui wametoka wapi. Hichi kijiji watu wana njaa kumbe vile. Yaani hapo wenyewe tumekosa 200 wamepata 100. Yaani kuna watu 200 leo familia zao leo ziko matatani. Hivi imagine mimi silewi sifanyi chochote lakini bado riziki sipati. Kuna watu wamekuja pale wamelewa mnazi. Hiyo pombe ya mnazi. Tukalewa ameshika beleshi anayumba. Na marijani watakushona anatupa udongo anadondoka. Lakini ndo kashapata kazi sasa. Mimi mzima kabisa naweza kutupa chepe vizuri nimekosa. Mume wangu mimi mara ngapi nakwambia kama huko riziki haipatikani basi nenda sehemu nyingine katafute. Kwa nini unang'ang'ania sehemu moja mume wangu? Mimi maisha nachoka. Yaani nachoka kabisa. Kwamba ni sehemu gani unaweza kupata riziki? Hivi wewe unahisi kwamba labda huko Dar ndo sehemu ambayo kuna maisha kuliko huko? Nishakwambia tena. Chunga sana maisha ya Dar es Salaam kama huna plan B. Yaani hujui unapoenda unashukia kwa nani? Mimi naenda kwa nani? Haya ndo nimepanda gari tu hapa. Sababu hata nauli yenyewe sina nikasema nipande gari la machungwa niende Dar. Haya nashukia kwa nani? Fikia wangapi wanaenda Dar na wana sehemu ya kufikia? Watu wanalala kwenye maframe na maisha yanaendelea. Siku ya pili wanatafuta riziki zao. Kwa nini wewe ushindwe na tena ni mwanaume? Sasa sikiza mume wangu. Mimi siongei sana. Yaani wewe ukishindwa kwenda basi mimi nitaenda. Frame ipi? Yaani shida sio ipi? Ya nani? Namjua nani? Na da kuna vitu wanaita sio mipanga road sio pangeredi. Yaani ukikamatwa. Sio sikia taarifa habari kama unazurura. Sendro. Haya mimi niende jela na mwili huu si wataniua wauni. Ah. Nikwambia ndugu yangu wewe ujui tu. Wewe si unatamani kwenda da? Nenda. Mimi siongei sana. Yaani sasa hivi kama wewe umeshindwa basi mimi nitaenda. Nenda lakini ukifika da ukikata miezi miwili uje nikukague kama utakuwa hiyo. Maisha ukienda da atakusaidia nani? Gaidi ya mwanaume. Na wewe mwanaume atakaye kusaidia wewe akuache ni nani? Sinifanye mimi chizi. Kwanza uji upo. Nimletee uji mimi ninywe bwana, mimi nimeshachoka. Mimi sijala hapa toka asubuhi, hakuna chochote. Ni adunga uji umeisha. Hakuna unga mwa ndani. Akope mara ya mwisho. Mwambie Mangi akupelewe ya mwisho. Mwambie leo ya mwisho. Mume wangu Mangi atanichoka kila siku mimi naenda kukopa. Leo nenda wewe, mimi siendi kwa kweli. Nenda kwa Mangi mwambie ya mwisho. Sasa mimi mwanaume nakupaje? Legeza sura ila usimu. Yaani legeza tu sura mche. Nenda bwana wewe mjanja unajua. Tege kama ulivyonitega nikakuoa. Na mke unashindwa kukopa. Kopa. Nikiingia ndani tu nitapata hamu ya mapenzi. Eh, wewe ni Juma na kitani kishkiba. Naomba kwa wewe na sifa zote mbe. Juma, nitaendelea kukuambia kila siku. Ndio mimi nataka kukuoa. Naangaika kila siku, silali usiku na mchana, napambana na wandema. Nawekeza kupata mahali, kutoa ile pesa ambayo umeitaka. Ila mpaka sasa hivi nina 300 pale ndani. Hebu naomba nitangulize basi hiyo kwenu mimi nikuchukue ndema. Ni bora tuongezema hata 400 ibaki hizo 300. Una 300? Alafu kishazitoa kishanioa inakuwaje? Au ndo utakwasema umesahau? Mimi kifupi sikubali. Tuongeza sifike hata 500 au 6 ndo nioa. Ndema najipanga. Na nimejipanga pia. Hebu basi kunjulie ni mradi tulipitisha ili jambo la heri ujue. Sasa kama 300 umepata kwa shida huko kule itakuwaje? Wandema, mimi mpaka nataka kukuoa. Mimi nimesha seti miundombinu yote. Yaani kila kitu kimekaa vizuri. Isipokuwa tu harakati hapa katikati zimenigomea. Na ndio maana nataka nitangulize kwanza hiyo 300. Mimi naelewa wewe ni mzuri. Wandema mwanamke mzuri mashallah. Na ndio maana nakutaka. Nataka nikuoe uwe mke wangu. Nimesha seti kila kitu ili mradi kulingana na uzuri wako. Tunavyoishi basi usitoke nje na namna ulivyo. Nifikirie basi ondema. Mimi nimechoka kusubiri ujue. Nina mambo mengi na mipango mingi. Nataka niende mjini nikaanze maisha. Sasa kama wewe utakuwa unajitafuta, wewe jitafute, acha mimi nikatafute maisha. Kwani huko mjini kuna nini? Mbona kila mwanamke anataka kwenda huko mjini jamani? Eh? Sasa nyote mnaondoka, sisi tutamua nani hapa kijijini? Mjini kuna namo yanaotoa macho matatu. Wewe unayo hela. Kama 700 inakusumbua hizo milioni utaziweza? Kwa hiyo
Yani kisa macho matatu tu ndo maana baba nitafuku kujipata mimi. Wandema. Wandema. Sasa sikia mimi na Diri. Kama uko tayari, uje bosi wangu anitafute mabinti wanne hivyo kizidi sana watano ambao wako serious sana na kazi. Kuna mimi nikakumbuka kuna Andema huko kijijini anapigwa na vumbi. Kwa nini kuna nije nikupe ile dili? Yes. Kwa kama uko tayari, tunaweza ondoka. Mimi huyo. Nirudi huko mjini. Labda mjini sipopajua mimi, lakini napopajua mimi siwezi kurudi. Tabia za watu wa mjini zijua vizuri tu. Kaja mdada hapo, nataka dada watatu, sijui wawili kama hivi. Mwisho siku tumeenda kuuzwa huko kwenye midanguo. Mimi sitaki. Kabisa. Hivi Wandema, alikwambia kwamba sisi wote kutoka kwa vijijini wakienda dada kutafuta maisha na kujiuza tu. Hivi ulikuwa dada, ulikuwa kijijini wewe. Sema ulikuwa mbagara wa mjini unakula miguu ya kuku wewe. Yaani umekaa mjini kabisa umerelax, ila hizo zinakufuata unadhani wewe mko serious. Maamuzi yake nina wasiwasi na hiyo macho matatu shatu ajicho moja. Mimi sirudi mjini, napajua vizuri tu. Niache mwenyewe na maisha yangu hapa hapa ya kula miogo kila siku ndio nimeridhika. Basha. Pengine sio wazi yako kuwa mjini. Zaka kulazimisha mshwa siku karudi na mimba hapa ikawa kesi. Acha nitafute dada real serious na kazi. Hawa sojua ndio watachukua tamaa. Juma jogo akifika maskani ya bali.